non è fermo non èfoldo almeno che i caldi questa ho raggiunto che non sappiamo che è quello che mi ha detto G.I.S. è luco cosa che è tutto non è un anno che alla fine è l'impiare fu un buon buon fu un buon cuore fu un buon cuore fu un buon cuore perché fu un buon buon cuore Sasa, yule mama, mama mtugaji, imlefu, nene. Aka tuffa mia noni, paratimai mlambo, aka waini, uno hapi. Magilisha nene, magilisha, si la tuffunda, natopi, vizio, yale, nonno. Mama mtugaji, aka lusha nukù, qui tuffe mia milisha, aka di tuffa inche. Yule kata, nene, aka tuffa inche. Sasa, wali watu wali umche, wakamwena mammshugaya, natopi delishani. Wakadio nene, kuna atali. Watu wakakimbia mbiyo. Mama, yunga kato ka inche, wakakimbia mbiyo. Kidiana, ketoka inche, wakimbia mbiyo. Mimi sasa, nikakibia wazo, nikakabu, halakaraka. Mbuta jeneze kutua, hcon Pro, kakato ka, kakazo kudiammeria mimi. Haka ni iwi. Kakatimua mbiyo kumenga inche. Ma vipopita inje, kakawaona sa inje watu wei unii Kakamuana baba, nea nakimia, na mama nakimia Kakana kukimiza mama sasa Na mine nikaona, wakua wakua umisana Badena nikuwa kama passive Nikaona mi mujiza, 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 mujiza Nikaato wakimiza lalga kijani, kakamate Kwa mimi na mkimiza kijana Kijana mkimiza mama Mama nakimiza waleci Kukamate ya mama, kumulisha Kukamate ya kijana, stole kaanza kuhu Stole kaanza sasa Wale waliokuwa na wakua umisana chukaji Wa menyamaza kina Mchungaji ya kaanza sasa Meona sasa Meona mungu oni Meona Lengu wakami ambe mwambi mchungaji Haya nilu ya nilu sababishia haya Pamunja na poma eni wa rohoni Amekua kiwa chukia hawa na umisana bimaya Maandika ya sema Wa pendeni ya duisenu Wa ombeni wa nao wa umi Pa mimi na mungu na mungu na umisana bimaya Non tenete una corretta raiata, perché ti è assicomodio? Sì! E' me nemmo se è una cattina la yesu! Cattina la yesu! Cattina la sassa! Guari omisa moe'uamu! Nina la samehe! Cattina la yesu! Ninaoma cattina la sassa! Nafsiangu! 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 Nafsiangu miro le bela un huhu! Qu서agani Acumisua? Sella yacumisua! Eh! Guii padronca mio Guai e i portavani Guai e i portavani! Gua e i portavani... Podiamo cambiare la sassa? Qua cuanta è verga? Qua cuanta è verga? Qua cuanta è verga! Qua cuanta? Qua cuanta è verga vujoco rai Ano viene come si a fatti 3 Ra Ole, Nancy, nellazierà E'ne la sua apura nuто Ano viene la sua apura Ano vienePasa Ano viene la sua apura nuomisa Ano viene la sua apura nuamera Aqohia inizia mai Si siamo inizia l'onga la kwenye uiri &è una sua. Si Scusa. Quando hai nfr Z Jetty? Ma disse che lui rò chiada tutta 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 Greta tuttiaki di water and let us give the source of the problem Amen Dio mana leo hapa itafungua wengi con lema ya wana Yesu Chia alibi kubia shiria Be sincere Kona wengine walumizo na mama mzazi Wengine bala mzazi Wengine mchungaji pia likotoka Unajua mini pera kwa mchungaji Nika wambia siri zangu Aka wambia wa shirika wote Unajua mini na mna hiyo kenta Na umizo kwa na mna yake Okita kupona Shigulika na chazo jatatizo Amen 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 Ondoa uchungu Nani ya mwe wako Ondoa kisasi nani ya mwe wako Mungu njete ya waliko wapaya wako Kwa wakati wake na kwa saa yake Mungu anaona, mungu anachua What knows? Aka walipa Kisasi siwa juhi yako Nikweli wamekutendea Nikweli wamechukua mwanao msukule Nikweli wamekuua Nikweli wamehuwa mama Nikweli wamehuwa mama Nikweli wamehuwa mjomba Nikweli wamefanya mama makumo siotendemea Lakini janimu kusamehe Samehe Samehe Sano kwa dami ya yesu Kwa dami ya yesu Anirigetia matatizo Awe mchawi Awe mchawi Awe jirangi Awe rafiti Awe baba mdogo Awe baba mkuma Awe baba mkuma Awe mama Awe kaka Awe mchumba Awe yoyote Kwa dami ya yesu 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 Maumibu yamoyo Nilo yapata Ineyaweka Insolabani kwa Yesu Kwa damia Yesu Leo Inamu kusangiri Idonda diote Kwa damia Yesu Kwa damia Yesu Kuna mtu anasema hivi Anasema hivi Mimi swezi kusabe sasa hi Lakini wacha nipoepoe kidogo Nichasamee badai Nipoepoe kidogo Kuyo mtu kaniomiza sikuza karibunu sana Chuzi yuzi tu Hata mweza ujapita Hata wiki ujapita Hata mwaka ujapita Kani panyemu mbu ya nyamu Nimusamee leo Wacha nipoepoe kidogo Anasema hivi Sikini Sikini nipambia shika yaku Otakabosama hivi Ulewu nilifuza kwa bani ya mwana Mtu Yesu Christo Yesu Christo Alikuwa na nisumari Bele nipono yako Na wale waliwa umpiga nisumari Anawaona wali pala Na nisumari bada yuko biga ijani Na wakati huo Amebaha taji ya miba yuko msalabani Na wale waliwa msulubisha wako pala Akawambia Na nisumari anayoni kononi Akawambia Nini wasamee Kwa sabi wabiwa nitendale Anisamee katikati ya maumili Katikati ya maumili Akawambia kwa sabi wabiwa Katikati ya maumili Kula mashetani mingine Wanakurungania Kwa sabi wabiwa msulubisha Wanana mengu sisae Kwa sabi wabiwa msulubisha Kwa sabi wabiwa msulubisha Kuna ubonjo mingini Unawa wabiwa kansa Magonjo ya mwyo Magonjo ya mfiko Magonjo ya hini Kuchangantiwa Kukosa furaha Kukosa amani Kukosa andoa Kukwa sabiwa msulubisha Katikati ya maumili Samen Pare vale Samen Uwa Samen Uwa Samen Uwotem Am Dawuda Samen Ko Samen Joukata ya me Ziyu Parkwiwa Y mä O Forgivenh is for you a sempre Lunga o mesmo tenda caso Marambapuda, Samen O Samen Buona, fica qui azzendo se Samen Sasa, hai vandiyo magonjo e anafsiri Ina kona kote kinyine Kona kote kinyine Magonjo e anafsiri Ia nisavisha magonjo e anahoni Ina sape kaili, nona, utete kusame Unaskega kusapuani misiwesi kusameka Aile nasekani Aile nasekani Aile nasekani Aile nasekani Sasa, hai viseyo maneno hai Machifuka machi yako Uki umeshkiria mituli yako vizuri Huko na mtapakari mwana Na huko na mtegemea mwana Sema baba wambibuni Imetosha Tagu niliwipata Na shida niliwipata Kwa kutokunjua wewe Baba imetosha Inaomba sasa kwa dami ya yesu Ikiwa kweni mwini wangu Ikiwa kweni mwini wangu Nimefungwa na mkondjua Imeandiko baba Kwa kupito kwako mimi ineponi Inaomba atiko yonitimie leo Kwa dami ya yesu Pano amalua baadiyani pande Ilowe po kweni mwini wangu Inaomba atiko yonitimie leo Inafungwa na shetani na marai kazake Leo mapato yote ya mwolewe Kwa dami ya yesu Kwa dami ya yesu Kwa chote kiki chomekwa Kweni mwini wangu Iwe ni kisu Iwe ni mupanga Iwe ni chombo cha chuma Chombo cha shaba Ambacho kimekwa kwa benani ya kikepo Ambacho kimekwa Iwe ni kwa chila Iwe ni chan Iwa ni kwa chindom Iwe ni kwa chini Iwe ni kwa chanda Iwe ni kwa chapa transformer I 의 ni kwa ch doğru a la Eka Bacchacatifu e n'amorco ansia sassa e n'accomo il mio amore vanname a Yesu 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 La China es Chocote Kire Chantuanani Chichocopoliwa Chicapelepapopote La China es Inangu Kirokishwe Curare Angu Amari Angu Ushinu Angu Ushinu Angu Ushinu Angu Amari Angu Goyangu Ilepomonewa Goyangu Paribucanina Goyangu Uebuana Namokosi Vinassi Goyangu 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 Goyuga Matikwana Goyangu Gζewana Goyangu Badamu ya Yesu Inaamuku Wanziya Sasa Badamu ya Yesu Baziz ashitani Hazimizo jengwa Benyoho Yangu Nina zikata Wadami ya Yesu Mashetani wangazi zote Waliopanwa Mini maisha yungu Nina kata Wadami ya Yesu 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 Nina kata Wadami ya Yesu Wadami ya Yesu Bada Nina kata Wadami ya Yesu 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.